Anari rafiki yangu, karibu tena katika chaneli yetu. Kama wewe ni mgeni hapa, hakikisha umesubscribe ili usikose mafundisho mapya ya mahusiano. Leo nataka nizungumze kuhusu jambo ambalo wanawake wengi hupitia, lakini mara chache hulizungumzia waziwazi. Ni hali ambayo mwanaume anakukosea. Labda amesema kitu kilichokuumiza, labda amekudharau, labda amekufanyia jambo ambalo linakuumiza moyoni. Lakini badala ya kuomba msamaha, anaendelea kama hakuna kilichotokea. Na hapo ndipo wanawake wengi hufanya kosa kubwa. Wanabembeleza, wanalalamika, wanapiga simu mara nyingi, wanatuma ujumbe mrefu wakielezea maumivu yao. Lakini cha kushangaza ni kwamba kadiri unavyojaribu kumlazimisha mwanaume aombe msamaha, ndivyo anavyozidi kuwa mgumu kuomba msamaha. Kwa hiyo swali kubwa linakuwa hili: inawezekana kweli kumfanya mwanaume aombe msamaha bila kumlazimisha? Jibu ni ndio, lakini si kwa njia ambayo watu wengi wanadhani. Kabla sijaelezea mbinu hizi, nataka uelewe kitu muhimu sana kuhusu saikolojia ya mwanaume. Wanaume wengi hawapendi kuhisi kuwa wamelazimishwa au kushinikizwa. Wanapohisi wamebanwa ukutani, mara nyingi wanachagua kujitetea badala ya kukubali kosa. Ndio maana ukimshambulia kwa maneno kama umeniumiza sana, kwa nini huniheshimu, kwa nini huwezi kuomba msamaha, mara nyingi ataingia kwenye hali ya kujilinda, na hapo mazungumzo yanageuka kuwa mabishano badala ya suluhisho. Kwa hiyo mbinu nitakazo-share leo hazilengi kumshinda mwanaume kwenye mabishano. Zinalenga kumfanya atambue kosa lake mwenyewe, na hapo ndipo msamaha wa kweli unatoka. Sasa tuanze na mbinu ya kwanza. Mbinu ya kwanza: usimlazimishe aombe msamaha. Najua hii inaweza kusikika ajabu, lakini ukweli ni kwamba kadiri unavyomshinikiza mwanaume aombe msamaha, ndivyo uwezekano wa yeye kuomba msamaha unapungua. Kwa nini? Kwa sababu anahisi kama unajaribu kumdhibiti, na watu wengi hawapendi kudhibitiwa. Kwa hiyo badala ya kusema omba msamaha sasa, jaribu kubadilisha mtazamo. Chagua utulivu. Mara nyingi ukinyamaza kidogo na kumpa nafasi ya kufikiria, ataona kosa lake mwenyewe, na msamaha unaotoka kwenye utambuzi wa ndani huwa wa kweli zaidi kuliko ule wa kulazimishwa. Mbinu ya pili: weka mipaka wazi. Wanawake wengi wanaogopa kuweka mipaka kwa sababu wanaogopa kumpoteza mwanaume, lakini ukweli ni kwamba mipaka ndiyo inayojenga heshima. Kama mwanaume anakukosea na unaendelea kumkubalia kila kitu bila kuonyesha kuwa umeumia, anaweza kufikiri kuwa tabia yake ni sawa. Kwa hiyo ni muhimu kusema kwa utulivu, nilichotokea kimeniumiza. Lakini usiseme kwa hasira, sema kwa utulivu na kwa heshima. Hapo unakuwa umeonyesha kuwa una thamani na unajiheshimu, na mwanaume anayekujali kweli ataona uzito wa maneno yako. Mbinu ya tatu: usipigane na hisia zake. Wakati mwingine mwanaume anakataa kuomba msamaha kwa sababu anahisi kushambuliwa, kwa hiyo anajilinda. Badala ya kuendelea kushambulia, jaribu kuelewa mtazamo wake. Unaweza kusema, nataka kuelewa kilichotokea kutoka upande wako. Kauli kama hii inafungua mazungumzo badala ya kufunga. Na mara nyingi mwanaume akihisi anasikilizwa, huwa tayari zaidi kusikiliza pia. Mbinu ya nne: mpe nafasi. Kosa ambalo wanawake wengi hufanya ni kujaribu kutatua kila kitu mara moja. Lakini wanaume wengi wanahitaji muda wa kufikiria. Wanahitaji muda wa kutafakari kilichotokea. Kwa hiyo, wakati mwingine jambo bora unaloweza kufanya ni kumpa nafasi kidogo. Sio kumpuuza kwa hasira, bali kumpa muda wa kupumzika. Mara nyingi baada ya muda, atarudi na mtazamo tofauti. Mbinu ya tano: usipuuze thamani yako. Moja ya sababu kubwa zinazofanya mwanaume asione haja ya kuomba msamaha ni pale anapohisi kuwa hutapotea hata akifanya nini. Kwa hiyo, ni muhimu kuonyesha kuwa unajiheshimu. Hii haimaanishi kuwa unatishia kuondoka kila mara, lakini ina maana kuwa haukubali kudharauliwa.
Watu wanakutendea kulingana na thamani unayojiwekea. Ukijiheshimu, wengine wataanza kukuheshimu pia. Mbinu ya 6: tumia ukimya kwa hekima. Ukiona mazungumzo yanaanza kuwa mabishano makubwa, wakati mwingine ukimya ni silaha yenye nguvu. Sio ukimya wa adhabu, bali ukimya wa busara. Unachagua kutoendelea na mabishano yasiyo na matokeo. Hii inatoa nafasi kwa hisia kupoa, na mara nyingi baada ya muda, mazungumzo yanaweza kuendelea kwa utulivu zaidi. Mbinu ya 7: eleza hisia zako bila kushambulia. Badala ya kusema wewe ni mtu mbaya, jaribu kusema nimeumia kwa kile kilichotokea. Tofauti ni kubwa sana. Kauli ya kwanza ni shambulio, ya pili ni kuelezea hisia, na watu wengi wako tayari kusikiliza hisia kuliko kushambuliwa. Mbinu ya 8: usiruhusu tabia mbaya kuwa ya kawaida. Kama mwanaume anakukosea mara kwa mara na hakuna matokeo yoyote, anaweza kuendelea kufanya hivyo. Kwa hiyo, ni muhimu kuonyesha kuwa kuna mipaka. Heshima katika uhusiano hujengwa kwa vitendo vya kila siku. Mbinu ya 9: tambua anapofanya jitihada. Kama mwanaume anajaribu kurekebisha mambo, hata kama hajafanya kila kitu kikamilifu, tambua juhudi hizo. Watu wengi wanahamasika kubadilika wanapohisi jitihada zao zinatambuliwa. Mbinu ya 10: chagua amani ya moyo wako. Wakati mwingine ukweli mgumu ni huu: sio kila mwanaume yuko tayari kuwajibika kwa makosa yake. Na katika hali kama hiyo, swali muhimu linakuwa, je, uhusiano huu unanipa amani? Kama jibu ni hapana, ni muhimu kufikiria upya hali hiyo, kwa sababu uhusiano mzuri unapaswa kujengwa juu ya heshima, mawasiliano na uwajibikaji. Sasa nataka kumalizia kwa ujumbe muhimu sana. Kuomba msamaha si ishara ya udhaifu, ni ishara ya ukomavu. Mwanaume anayejali kweli uhusiano wenu hatakuwa na shida kukubali kosa lake. Lakini pia ni muhimu wewe kujiheshimu na kuweka mipaka inayolinda moyo wako, kwa sababu mwisho wa siku uhusiano mzuri haujengi kwa kulazimisha mtu kubadilika. Unajengwa na watu wawili wanaochagua kuheshimiana kila siku. Kama umejifunza kitu kutoka kwenye video hii, kumbuka kuwa thamani yako haitegemei kama mtu anaomba msamaha au la. Thamani yako iko ndani yako, na unapojiheshimu, unafundisha dunia jinsi ya kukutendea. Asante sana kwa kusikiliza.